Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linatoa taarifa kuhusu tukio la wizi wa mtoto mchanga mwenye umri wa siku moja lililotokea tarehe 7 mwezi wa pili 2026 majira ya saa 10 kamili jioni huko Buzuruga wilayani Ilemela jijini Mwanza. Kwamba mnamo tarehe 6 mwezi wa pili 2026 majira ya saa 12 jioni mwanamke aitwaye Nice Ajuna Renatus mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa mtaa Nyasaka Msumbiji alifika katika kituo cha afya Buzuruga kujifungua. Mwanamke huyo alijifungua salama mtoto wa jinsia ya kike na kupewa mapumziko katika chumba namba 4 kwenye zahanati hiyo. Akiwa amepumzika ndipo alifika mwanamke ambaye hakufahamika jina lake mwenye umri unaokadiriwa kati ya miaka 35 hadi 40. Anajitambulisha kuwa ni mwanamke wa mjomba wake na alifika kwa ajili ya kumwona. Mwanamke huyo alitoa huduma mbalimbali ikiwemo pamoja na kumpatia chai. Ilipofika tarehe 7 mwezi wa pili 2026 majira ya saa 11 kamili jioni, Nice Ajuna Renatus akiwa na kichanga chake cha siku moja aliruhusiwa kutoka hospitalini hapo baada ya hali yake ya kiafya kuwa sawa, na wakati alipoondoka hospitalini hapo kuelekea nyumbani ndipo mwanamke aliyejitambulisha kuwa ni mke wa mjomba wake alimuomba msaidie kubeba mtoto ili waelekee nyumbani. Wakiwa njiani alimpitisha vichochoro hadi kwenye nyumba ambayo alidai kuwa ni nyumba yake. Alizunguka nyuma akidai anamfuata funguo ili waingie ndani, kisha akatoweka na mtoto huyo kusikojulikana. Mama mzazi wa mtoto alibaki nje ya nyumba hiyo hadi alipoanza kutiliwa wasiwasi na familia ambayo ni wamiliki halali wa nyumba hiyo, ndipo ikabainika kuwa mama huyo alikuwa ameiba mtoto wake mwenye umri wa siku moja na taarifa kufikishwa kituo cha polisi. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linaendelea kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo ili kubaini chanzo cha tukio hilo na kumkamata mwanamke huyo ambaye amefanya tukio la wizi wa mtoto. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza hususan akina mama kuchukua tahadhari za kutosha na kuacha tabia za kuamini watu wasiojifahamika na kuwakabidhi watoto wao ili washike, badala yake wasaidiwe na watu, ndugu, jamaa na marafiki wanaowafahamu. Mtu yeyote mwenye taarifa zinazoweza kusaidia kukamatwa kwa mtuhumiwa huyu na kupatikana kwa mtoto asisite kuziwasilisha kituo cha polisi chochote cha karibu na hatua zaidi zitachukuliwa. Imetolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza. Hii ni Kasako Update na Dela Thomas. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.